Shida. Nimeteseka mimi kwa bupi. Shida. Yani leo lazima cheza. Magazia ulichukua. Stand hapo bwana. Kwa kweli bupi. Nimenyanyaswa sana kwa ajili yako. Ah, uliingia na gia mbaya. Sama nazima, unda kushala. Nelo ni kushala kweli, naipenda. Kwenye kidogo mpenzi, niongea busara. Halafu kitu kitafuati uongo. Kweli. Bupi. Sipendi kuzungumzi Kiingerezi. Tuonekana kama ina majivuno. Halafu utaonekana unaringa. Wewe na mpana. Mimi kashemegi kako kabupe wewe. Sasa bwana mkubwa. Zile ahadi zangu vipi sasa? Tumesha kapata kajitu waka. Nakuulizi hivi, ishi ya papa. Wewe shemeji yako unaweza kumunji kajitu? Wewe ongewe, manake ningeo. Shemeji yako, kweli wewe unaweza kumunji kajitu? Kashemeji, nimekosewa. Wewe mizio kashemeji. Toka, sibi subili, subilo. Wewe sige kukatazi kwamba kukandii mwishi somba kashemeji yako. Kweli, lakini ulikuwa unanihaidi kipindi tunahangaika wote bwana. Huyu rafiki yako analinda magari. Wewe machi wewe mkolofe. Mimi unigee tu zile ahadi. Kama vipi mimi nitamweleza kashemeji kangu? Unajua mimi kwa sababu ninavyokwambia hivyo. Mimi nikipiga mtu siangali kama saizi na huwa ninamzimisha. Yule mpo wangu mwenyewe. Unamwona yule? Si unamjua yule? Kumjua bado. Namfahamu. Yaani yule mtoto mimi nimfanye nini yule? Mimi nafuta mimi yule. Mbona natikisisha sana? Yaani mimi ni bora nimuue yule. Sababu yule marehemu dada yangu aniambia nimwangalie. Sasa namwangalia lakini hayagaliki. Sasa niangalie mimi. Leo ninataka kukuonyesha nini? Unajua tangu tuanze urafiki hujaniona mimi jinsi gani ninavochinja mtu hata kama ndugu yangu. Wale vijana ma watu kufu. Kwa mfano nikimwambia kashemeji kangu hapa kwamba ufanye kazi tiara wei, si ataamini. Kumbe umenidanganya mimi ufanye kazi tiara. Kwanza mimi bupi, kwanza mimi kufariki kwa ajili yako sio mtatizo. Kwa hiyo ufanye kazi tiara wei. Hapo wacha. Mimi sitakurudia. Tiara hii tutaangalia mazingira yanavyoishi. Mimi nipewe tu kama mshahara kangu kakare hadi. Wewe njoo. Wewe kama nani? Mimi nilikwambiaje? Wewe kama nani bwana? Mimi nilikwambiaje? Wewe kama nani bwana? Wewe kama nani? Na wewe usilete mfurugo. Mfurugo wa nini wewe? Huyu damu yake huyo. Damu yake sisi kama wewe. Ngoja kwanza. Utulie kama. Ndipo ujue kwamba kweli mtu anauliwa vipi? Wewe acha sio nazungumzo. Wewe nilikwambia nini? Kumbuka yote nilikwambia, kumbuka yote. Uliniambia nisiwe na wanaume. Nini? Nisiwe na wanaume. Uwezi kuwa mwanamke, uwezi kuwa una mwanaume utaishi vipi? Uwe na mwanaume aliyekuoa kwa ndoa pamoja na harusi na sherehe, unasikia? Ongea naye. Amevaa nguo kama plastiki, unakana wao. Ongea naye kwa mikono. Usinikandia kaka nguo katurafuki. Sisi tumefuata kaji keketu bwana. Wewe. Kasema atanioa, huyu hapa anafanya kazi ya LA. Wewe. Samawani mzee bwana, mwenye mali huyu hapa sio mimi bwana. Na wewe unataka nikutahore? Nakuulizi Sengo. Nasema nataka nikutahore. Nakuulizi sikizi nikwambie. Maelewano. Mimi rungu sio mtajizi, mimi nimepigana na Zegi. Una wewe binti unamjua? Anataka na Kazi hapa anafanya kazi ya LA. Anataka kukua. Bila rungu huko ya LA yupo. Nakuulizi jamani samani muangalie mazingira ya binti na walali gani naye mimi? Na nani ndo mnakuja wengi? Sio wengi bwana. Tumechachukua mali zetu kama baruti tufumuane tumikoze. Haka kabinti kana worewa na tiara yei. Ngoje. Unasema juu. Nasikia. Kwa ngoje kwa. Unasema juu. Ni hao hao. Kwa naifanya kazi tiara yei. Nduka nifate. Hata kiwa tiara si. Lakini haiwezekani. Kwa nini bwana? Mimi nataka niongee na bwana mkubwa. Huyo mimi nimeshaachana naye. Huyo hapa anafanya kazi tiara wei bwana. Wewe njoo. Wa jamani hapa tuweke utaratibu. Ngoje kwanza bwana. Mbona na bisibiso? Nitamtoboa mtu kweli. Sasa wewe alimpa wangu mtoto wangu marehemu amefariki siku nyingi. Wewe una lakini bwana kuongoza chochoro mwenyewe. Hakuni kumongoza. Achana mimi na wewe tiarai. Hebu ongoza, tuongoze. Utaongozaje? Hebu ongoza. Nione mtu anakupata. Wewe. Ngoja. Mwanamume apite. Lazima unaikusudia hili. Mwanamume apite pale. Mimi napito. Haya mtu. Yeye mimi ni mpa wangu, unasikia baba? Sasa mimi namtaka yule ni damu yangu.
Akini ya baba mwanangu kwa nini? Mimi napita. Ile ni haki yangu. Halafu wewe unataka kazi. Ah, sinauliza mwanamume apite hapo. Afu unanishika unanitumia huku. Ah. Yule damu yake na huyo hapa ane samawani bwana mkubwa apita hapa. Lakini haiwezekani. Wow! Unanitumika kule kule. Wewe huyo. Hai. Baba, lakini unapunja sheria, sio sheria. Kweli, unatudhulumu wewe. Baba. Una heshima. Sana nidhamu. Hata usime sika kaka wapi. Ndio mama. Wewe unasema wewe ndio mkuu. Wapi unahusika? Kwa sababu wewe ndio baharile. Mimi nimekukuta anakuja. Nimekukuta na wewe mwanangu. Wewe utamrudisha mtoto ama mrudishe? Wewe ulinoneni. Mrudishe mtoto. Nakwambia mrudishe mwanangu. Wao watalipa gharama. Yeye ndio. Mrudishe sasa nakwambia. Wewe na mwanangu. Mimi na wanyanyi. Nakwambia hivi. Nasema niwaachilie. Wewe unasema unamjua yule? Sababu hapo. Twende. Sisi hatutaki ugomvi na mtu bwana. Hatutaki ugomvi na mtu. Tunaondoka, hatutaki ukorofi na mtu bwana. Na baadaye mngefariki siku zenu. Wamevaa kigwanda chuko na msama mabani. Unatembea na radio mchamba mkubwa we. We binadamu we. Kwa sababu halo anakuja.